kwamba watu wengi wamejitokeza Kisumu. Wewe! Na tumepanga wewe mambo ya maendeleo ya hapa Kisumu. Kondele wawate mawe na wawate fundo. Tumekubaliana? Tumekubaliana wewe. Watu wa Kisumu mmenikaribisha. Tumekukaribisha. Wale watu wanasema wamenikaribisha, mmenikaribisha. Nasema asante sana. Mimi nawatakia heri. Nawatakia baraka ya Mungu. Mungu awabariki sana. Nasaya ukwenu. Thank you very much. Thank you.